Basi, karibuni sana wapendwa wangu kwenye hii channel ya Gaucho Security Services. Leo jambo ambalo liko nalo nataka tushauriane ni kuhusu namna ya kuelewa mambo. Utapata ya kwamba watu wengi sana, shida zinapowakumba wanakimbilia misaada mbalimbali, kutojua ya kwamba msaada kwa hii dunia ni mmoja tu. Mungu ndiye mpeanaji, na hakuna atakayeamini ya kwamba kuna msaada mahali pengine isipokuwa ni Mungu. Ningependa kuwashauri ya kwamba kunafikia kipindi ambacho tunajipata katika masaibu mbalimbali sana. Unajikuta wewe Mkristo umetenda dhambi, unajikuta Mkristo hauendelei jinsi ulivyokuwa umepanga, lakini hiyo fursa sio fursa kutoka machoni pa Bwana, sababu utapata unapojikuta umeteleza na umeingia kwenye dhambi, wengine wao wanachukua hiyo fursa na kujitawanyisha kabisa kutoka machoni pa Bwana, kutoingia ibada. Na hiyo ndio wakati unatakana ukue kwenye ibada, kwa sababu pia shetani anaotea hiyo nafasi ambayo imekufanya ukue guilty. Katika hiyo hali ya kuwa in guiltiness, that's what the devil is looking for. But this now the right time, you need to move in the presence of God and say, oh God, nimetenda dhambi, sifai. Unatubu kwamba Mungu akuweze kusamehe. Leo hii tumepoteza wachungaji wengi, kwa maana ya kwamba walipojikuta wameteleza. Tumepoteza washirika wengi kwa sababu walipojikuta wameteleza, walitawanyika, walitoka katika machoni pa Bwana na hawakuendelea kuingia katika ibada kwa sababu wanahofia kwamba watu watasema. Hapana, katika kujenga uhusiano wako na Mungu, watu hawawezi kuingilia, kwa sababu uhusiano wako na Mungu ni ule wa kipekee na unapaswa kuheshimiwa kila wakati. So tuweze kuzingatia hayo katika kila ibada, katika kila jambo. Elewa kwamba kuna wakati unaweza jikuta haujielewi. Huo si wakati wa kukimbia machoni pa Bwana. Ebu kaa kwenye machoni pa Bwana, muombe baba yako aliye Mungu mkuu msamaha. Mwambie kwamba Baba akusamehe, akurejeshe ukuu wako, kwa maana unapoondoka katika machoni pa Bwana, hapo ndipo utajikuta ya kwamba dunia inakushika na kuweza kukuteka nyara na kukuharibu katika vipande vingi sana. So hayo tu ndio ningependa kuwapa mawaidha siku ya leo, na Mungu awabariki sana. Mungu awe nanyi siku zote. Amina.